Niaje, karibuni tena sana. Nawakia book yangu ya photo. Nai Photoshop kiasi, ndio wasee wanikumbuke vile tu niko. Kwa hivyo, najiwekea fantastic hair. Mm-hmm. Alafu unichuje spot, nijipati light skin kiasi tu. Ndio yo, nimewahi. Unaonaje? Vipi Luna? Una nini leo? Kwani hujisikii kwenda kwa hangout na mabeste? Oh, I see. Come on. Wanatrai kufanya ufeel vibaya kuhusu body yako ndio ubuy product zao. Hata hivyo, wote wanatumia Photoshop kubadilisha how their body really looks. Cheki pale. Kuna range kubwa za body sizes na types, colors za ngozi na physical abilities. Hizo differences ndio zinatufanya tukae special. Kwangu wewe ni msupu sana. Napenda macho yako kubwa na vile una wagi hiyo mkia yako. Oh, na wewe ndio frisbee player mdeadly najua. Unafaa focus na hayo. Itakumbusha vile wewe ni special, ikufanye ukue confident na utaradiate attractiveness. Wow, dogi yako kufiti. Ni aje, naitwa Chris. Oh, I'm so excited. Ndiyo hii hapa, klasi ya book yangu. Wow, na wase wanakapua. Lakini, hawa ni kina nani? Anyway, until next time, na usisahau kunitembelea at amaze.org.za. Ama unipate kwa social media. Bye!